Ebana, ukifika Arusha, ukisikia moromo ndo hii hapa, au sio eh? Yes, kwa morombo ndo hii, na nyama kama hivi ilivyo kawaida. Hivi ndivyo ambavyo maisha yao yanakwenda siku zote. Amsha Bongo kupitia Jodev TV, lakini pia tunasikilizana kila Jumapili kupitia 99.3 Anyway UFM Radio. Mimi ni Festival Mwalimu wa Darasa, nyuma ya kamera niko na Key Yesterday. Leo bana tumetimba kita hiki hapa. Tuweza kupiga story na wenetu, lakini kama ilivyo kawaida. Bana mimi niko na zawadi za watu, sio za kwangu. Of course mwenye darasa lake ameendelea kutoa zawadi kwa wale ambao watakuwa wanapatia kile ambacho tunaulizana, basi inakuwa ni fresh kabisa. Zawadi zinakuwa zinatoka. Yaani A to Z. Mwanzo mwisho mwimwe mwa mwili. Yes. Mshikaje hapa? Hii bwana kama kawaida man. Bwana unaitwa nani? Gabriel Joseph Black. Sasa bwana kama unarudi nyuma Gabriel? Yeah. Tuko njema. Niko njema. Fanya kazi hapa au hapa? Ah, niko hapa ofisi yangu hiyo. Ah, ofisi huko eh. Sasa Gabriel? Yeah. Mzazi wako ana watoto wanne au sio? Wa kwanza anaitwa Mashariki, wa pili anaitwa Magharibi, wa tatu anaitwa Kaskazini. Wewe utaitwa nani? Mimi ntego niko katikati. Unaitwa nani? Oho. Wewe nani mwingine tuna naye? Sogea sasa, sogea. Unaitwa nani? Mimi naitwa Baharia. Baharia. Mtoto wa Jodev. Au sio? Nabii mkuu. Lakini tunaulizana huko. Itaidai. Sawa. Bwana mzazi wako ana watoto wanne. Wa kwanza anaitwa Mashariki, wa pili anaitwa Magharibi, wa tatu anaitwa Kaskazini. Huyo wa nne anaitwa nani? Rudia kwanza sentence yako vizuri. Mzazi wako ana watoto wanne. Wa kwanza anaitwa Mashariki, wa pili anaitwa Magharibi, wa tatu anaitwa Kaskazini. Huyo wa nne anaitwa nani? Kusini. Hapo vipi? Hebu sogee mama, mama tusogee bana. Tunaongea na mama nani? Mama Felix. Mama Felix, tugeuke huko kwenye kamera. Haya, kamera. Tuko fresh mama Felix. Ndio. Tumeulizana sasa mama Felix, jina lako kabisa unaitwa nani? Naitwa Alfonsina. Alfonsina. Ndio. Alfonsina, mzazi wako ana watoto wanne. Wa kwanza anaitwa Mashariki, wa pili anaitwa Magharibi, wa tatu anaitwa Kaskazini. Huyo anaitwa nani? Mzazi wangu ana watoto wanaoitwa Mashariki na Kaskazini. Noma sana. Mimi nifanyaje tena? Tumekwama kwa mbali mama. Hiyo nimefaulu kwa sababu gani? Mm-hmm. Kaskazini ni dunia jinsi ilivyo. Ina magharibi, kusini, kaskazini na mashariki. Mzazi hawezi kuwa na watoto wanne wakaitwa magharibi, kusini, kaskazini na mashariki. Mama dunia kubwa hii, hatujaimaliza. Ndio hivyo, lakini ndio hivyo inatamkwa. Hawezi kusema dunia lakini ikawa na nchi nani hivyo. Lakini lazima kuwe na magharibi, mashariki, kaskazini na kusini. Kuna mwanetu mwingine anajibu tofauti na mama hapa? Kuna. Imeenda hiyo, nigee famsini yangu. Bana kwa mbali. Mama tumekuwa manae kwa mbali. Tunaitwa nani mwanangu? Ah, mimi kama vipi naitwa Chozi. Au ukipenda niite mwigizaji Chozi mwenyewe kama unanijua. Chozi, tumeulizana hivi. Chozi, mzazi wako ana watoto wanne. Wa kwanza anaitwa Mashariki, wa pili anaitwa Magharibi, wa tatu anaitwa Kaskazini. Wewe utaitwa nani? Yaani kwa ujumla mimi nitachokijibu. Napenda tu weke la mezani pale. Tokana uweke mzigo mzee mezani. Wewe jibu hela hii hapa. Mimi najibu kwamba yani katika wanaitwa kaskazini, magharibi pamoja na sawa, afu tunaongeza wanne sasa. Yule wanne ina maana kwamba hata kuwepo kwamba ni mtoto wanne. Ushaona kutokana kaskazini, magharibi ni sehemu ambazo ni ziko ngapi? Tatu. Kwa hiyo ina maana kwamba tumejibu na mama tayari. Wewe tumechemka tena. Labda turudi kwa mama. Mama tujaribu tena basi. Kwa sababu ya kwanza tumekwama. Mama umepotea uko porini na ukakutana na watu wawili. Mmoja anaongea ukweli, mwingine anaongea uongo. Unataka upate njia ya kurudi mjini. Una nafasi ya kuuliza swali moja tu kwa wote. Ni swali lipi ungeliuliza? Njia ipi ya kurudi mjini? Sasa mama ukiuliza hivyo, mkweli atakwambia ukweli, muongo atakwambia uongo, na utajua mkweli ni yupi, muongo ni yupi. Ipi lingine labda ungeuliza? Lazima nijue magharibi yangu ni wapi, kaskazini yangu ni wapi. Niambie upande gani magharibi au mashariki? Ukiwauliza hivyo upande gani magharibi na mashariki, mmoja atakwambia ukweli, mwingine atakwambia uongo. Nitamsikiliza mkweli. Utamjuaje? Mkweli anaonekana, hata tabasamu lake, muonekano tu jinsi alivyo, anaonekana huyu ni mkweli, huyu ni muongo. Mkweli anaonekana kwa muonekano? Anaonekana kabisa. Kama huyu ni muongo na huyu ni mkweli. Iko hivyo. Mama kidogo pia hapo tumechemka. Oya, njoo tumsaidie basi mama bana. Njoo tumsaidie mama basi. Tusogee basi. Njoo hapa. Tubadilishe maswali. Maswali? Wewe tubadilishe maswali. Hii tunaamsha bongo mwanangu. Tunaamsha bongo. Na mimi naomba nikuulize swali. Basi ngoja. Uliza. Nikuulize swali. Nyewe kwenu wanawake wako wangapi? Kwetu? Wanawake wako wangapi? Wanawake yuko mmoja. Na wewe ni wangapi? Na mimi ni wangapi? Biso mwanamke.
Ah, basi saa maswali yako bana kama vipi? Tuulize maswali ya nabii bana. Eh. Mimi? Wewe? Mshikaji hapa. Na mshikaji hapa. Ah, huyu anaitwa Samuel huyu. Ah, wewe sikiliza sasa. Sikiliza. Wewe tulia. Mimi? Wewe? Mshikaji hapa na mshikaji hapa. Alafu na ng'ombe mmoja mjamzito. Na kuku huyu mmoja. Tuliangalia juu ndege inapita. Kama suka lituona aliona machoma ngapi? Yaani maana kwamba pale tulionekana ngoma ni ngoma 16 pale. Na jicho ni mmoja, jicho mawili. Unamwambia? Wewe. Bana 10 bana. Nisikilize Samueli. Wewe unachokosea ni kimoja. Mimi na huyu tuna macho mangapi? Yaani mimi. Basi nakuelekeza. Mimi na huyu tuna macho mangapi? Si mawili? Mawili. Jumla ni mangapi? Si manne? Manne. Hizo msabongo. Na huyu ni mangapi? Sinakuwa ni nane. Si nane? Na ng'ombe inakuwa ngapi? Sasa 14. 12. Macho ni mawili anayoona bana. 16. Ng'ombe ana macho mawili. Mbuzi. Ana macho mawili bana. Na mbuzi. Ana macho mawili. Na ng'ombe. Anaona macho mawili. Sio tatu. Ana macho sita. Tusikilizane mwone tu au sio? Mimi. Wewe. Mshikaji hapa. Na mshikaji hapa. Wangapi hapo? Tuko watatu. Si wewe na mimi na huyu au na huyu tena? Na huyu. Ah, tuko wanne. Tuko wanne. Eh. Tukijumlisha na ng'ombe mmoja na kuku mmoja. Suka kama aliona machoma ngapi? Hebu hesabu chap chap basi. Ela hiyo. 12. 12. Yeah. Bora tunakwama sana. Uhakika. Ah, basi tuulizane hivi labda. Ah, kama utakuwa umepotea porini. Si ndio? Ukakutana na watu wawili, mmoja anaongea ukweli, mmoja anaongea uongo. Unataka upate njia ya kutoka. Una nafasi ya kuuliza swali utokee mjini unapoelekea. Una nafasi ya kuuliza swali moja moja kwa mtu mmoja mmoja. Ni swali lipi ungeuliza? Nikauliza na tafuta njia ya kuelekea. Sasa so, ukisema tafuta njia ya kuelekea, mkweli atakuelekeza kiukweli, muongo atakuelekeza uongo. Sasa sinaongea na mkweli. Sasa utamjua. Kamanda. Oya, hapa tumekwama lakini ngoja niwape wote tu hii hapa basi. Mtajua au sio? Eh, ngoja tuwape tu wenyewe tu bana, au sio? Wewe. Subiri basi. Yeah. Bana amshabongo, kipande hichi mambo yamekuwa magumu sana lakini by the way imebidi tutufanye hivyo. Tunaelekea sehemu nyingine nyeupe sana. Inakuaje? Fresh. Zuka. Mwanangu mimi na bugutano hapa kwa ajili yako. Tuko fresh. Makaki. Ipo kwa ajili yako. Unaona kibegi hiki? Noma sana. Bye. Sasa swali letu linasema mimi, wewe, Johnson, ng'ombe mmoja mjamzito na kuku mmoja. Tuliangalia juu ndege inapita. Yule suka kule tulionekana na macho mangapi? Moja. Ikoje hiyo? Eh? Ikoje hiyo jicho moja vipi? Sasa wote tumemwangalia kwa jicho moja. Kama asante basi. Eh. Kwao tunaangalia jicho moja. Eh. Haibadiliki labda. Au hebu mwelekeze. Macho mawili ndio anielekeze macho mawili yapi hayo? Hebu mwelekeze. Sasa si mawili unayoona hapo hivyo. Mawili hapo. Ni jumba. Hapo vipi? Sawa bana. Wewe ni mangapi? Mimi ni macho moja tu ile mimi nalisemea. Ah? Mawili bana brother. Ndio akisema jicho moja inamaanisha nini? Wewe umeelewa jicho moja? Ili moja. Labda akifumba moja yani ndio itaonekana ile moja. Tofauti na hapo? Ah, huyo ni uongo yani. Ah, mwanangu jamaa anakaza. Sasa kwa hiyo tunafanyaje kama anakaza? Yaani wewe unaonaje? Wewe msimamo wako uko wapi? Msimamo wangu? Msimamo wangu upo pale pale. Jicho? Moja tu. Jicho moja? Swali tumeuliza hivi. Mimi, wewe, Johnson, ng'ombe mmoja mjamzito na kuku mmoja. Tuliangalia juu ndege inapita. Tulionekana na macho mangapi? Mawili. Mawili? Ndio. Macho? Sita. Ongezeka? Yamefika sita? Si mimi, wewe na Johnson. Macho sita. Moja, mbili, tatu, nne, kwa mbili, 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 meisha. Meisha hii. Hapa? Mawili tu mjomba wangu. Mabagi pale mawili? Hei. Ya, noma sana. Yuko wapi?
Ngoja tumsikilize bro. Oya. Inakwaje? Abla Roma. Anakwenda kama nani? Kama pii mnyama. Bwana pii tumeulizana hivi. Mimi, wewe, Johnson. Ng'ombe moja mjamzito na kuku mmoja. Tuliangalia juu ndege inapita. Tulionekana na macho mangapi na mtu aliye juu? Una buku tano? Hebu rudia swali kwa makini. Mimi, wewe. Mimi wewe, Johnson. Ng'ombe mmoja mjamzito na kuku mmoja. Tuliangalia juu ndege inapita. Tulionekana na macho mangapi? Asa huyo ng'ombe ameangaliaje juu? Sasa jibu, tumeonekana macho mangapi? Achana na issue za ng'ombe kaangaliaje. Kwani ng'ombe angalia juu? Ah, hiyo swali kwa kifupi bro hiyo. Hiyo ni uongo. Mimi hapa sijibu, hiyo ni uongo hiyo. Oya, kuna buku tano? Hiyo ni uongo, hiyo swali hiyo haina jibu. Haina jibu? Haina jibu. Okay, tulionekana na macho matano yani. Yanakaa matano. Kivipi? Kwa maana hiyo. Kamera hii hapa, eh? Kwa maana hiyo. Uh-huh. La kwangu moja. La kwako moja. Uh-huh. La kuku moja. Yeah. La ng'ombe moja. Yeah. La Johnson moja. Jumla inakuwa matano. Uwezi angalia na macho mawili ndege ikiwa inapita. Ah. Hiyo wazi. Wewe una jicho moja. Mimi no mawili. Ila ukiangalia juu lazima natumia moja. Bora mimi naona na mawili. Hamna. Yeah. Tofauti na sasa hivi unavyofikiria. Sasa hivi hapo uko kivulini. Kwa hiyo lazima ufanye hivi, lakini ukiwa katika style fulani, lazima upige hivi ndio unamchabo vizuri ndege yani. Au sio? Kwa hakika. Sema mwanetu tumekaribia karibia. Yeah. Fresh sio mbaya, au sio? Kwisha. Yeah, hebu waambie unapatikana vipi hapa? Yaani hapa hivi napatikana kama ofisini hapa hivi kiukubwa yani hapa hivi Morombo nyama choma barabarani hapa hivi chini ya MTB kwa jina la Babu Ali au kama ni gani yenyewe mawasiliano ni uhakika. Sasa labda unaweza kupatia ile hapa. Umepotea bwana alafu uko msituni. Ukakutana na watu wawili. Mmoja muda wote anazungumza ukweli, mwingine muda wote anazungumza uongo, au sio? Una nafasi ya kuuliza swali moja tu. Swali moja tu ili ujue njia ya kutoka. Ni swali lipi ungeuliza? Yaani mimi ningeuliza. Uh-huh. Bwana wakubwa au wazee? Mimi bwana nimepotea. Uh-huh. Naomba hivi kitu kimoja ni msaada wangu ni kwamba nauliza yani nataka nielekee sehemu fulani. Uh-huh. Napataje huo msaada wenyewe wa maelekezo? Sababu ushapotea tena kwa sababu yule mkweli atakuelekeza kweli, muongo atakuelekeza uongo. Asi nimeuliza kwa pamoja. Si ndio hivyo? Jibu na yenyewe kwa pamoja unakuwa umekosea, kwa hiyo sitowafuata tena. Akijibu mmoja uhakika shoti. Haina noma mwenetu. Oya, ili hapa. Umepotea mwenetu kwa msituni au sio? Mm. Katika mazingira hayo unakutana na watu wawili. Mmoja anaongea ukweli, mwingine anaongea uongo. Una nafasi ya kuuliza swali moja moja kwa hao wawili. Ni swali lipi ambalo ungeuliza ili upate ujue unapokwenda? Hey, ningeuliza swali, ningeuliza kwanza njia na kuelekea. Ungeuliza na kuelekea? Eh. Hey. Mkweli angekwambia ukweli, muongo angekwambia uongo. Ungejuaje sasa hivi mkweli yupi muongo? Nabidi wakusanye sehemu moja. Ha? Niwaulize wote. Eh, hey, si bado mkweli atakwambia ukweli, muongo atakwambia uongo. Ni koroga wewe. Njomba ni koroga. Oya, tusikoroge hapa tukipande hii, ngoja tumalizane hivyo. Au sio festival mwalimu wa darasa Amsha Bongo chili hapa. Tunaelekea kipande nyingine fresh. Eh bana, kama kawaida, bado niko na wana hapa. Anaitwa nani? Machete. Na huyo hapa? Meshack. Okay, mimi niko na buku tano hapa. Kwa kila mmoja kama utapata swali langu, au sio? Tumesikilizana fresh. Eh bana, mimi, wewe, au sio mimi wewe, alafu mshikaji anaitwa shoti pale. Tumemwona eh? Alafu na ng'ombe mmoja mjamzito na kuku. Tulikuwa tunaangalia juu ndege inapita. Kama yule suka alituona, atakuwa aliona macho mangapi? Ndege alitoa jicho moja. Atakuwa aliona jicho moja. Kivipi tena? Ndege anaangalia hivi. Ah, yani yule suka alikuwa anaendesha ndege. Ehe, yuko ndani ya ndege yani. Kama atakuwa alituona, atakuwa aliona macho mangapi? Alituona kama tulivyo bana. Macho mangapi bana? Hebu piga hesabu hapo chap chap mwanangu. Kuna buku tano hapo. Yaani mimi, wewe na kameramani. Uh-huh. Na ng'ombe mmoja mjamzito na kuku. Akamwona ng'ombe mmoja mjamzito. Haja mambo ile swala yako bwana gumu. Sasa si una hesabu macho tu hapo chap chap. Eti au vipi? Wewe umepata ngapi? Iko mimi hapa nimeona bana ndege endesho na suka, endesho na rubani. Endesho na rubani. Kwanza hizi hapa. Hii hapa. Haya, twende kwenye macho sasa. Ndio. Macho yatakuwa mangapi kama ni rubani ndo anaendesha?
Macho yako mawili. Hebu tukaze kaze kidogo. Macho yako mawili. Eti mawili? Kwani macho ni mangapi? Yaani atakuwa aliona macho mawili tu pale, yaani macho mawili tu. Mawili si ya mtu mmoja hayo. Ah, basi sawa, ngoja nikubadilishie swali. Au sio? Hili limekaa gumu sana eh? Basi tunashumu hivi. Tunashumu kwamba uko porini au sio eh? Alafu umepotea. Ukakutana na watu hao wawili. Mmoja anaongea ukweli tu na mwingine anaongea uongo tu. Una nafasi ya kuuliza swali moja kwa wote ili upate njia ya kuja mjini. Ni swali lipi ungeuliza? Ningeuliza hivyo unaongea ukweli, ningeanza na muongo. Ungemwambia? Wewe unaongea ukweli. Yeye ndo atanipa jibu. Muongo. Ningeanza na muongo. Kwa kumuuliza? Wewe unaongea ukweli? Sasa atakwambia hapana. Sasa atakudanganya pia hapo. Hapo akishaniambia tena hapana, sasa narudi na naongea ukweli. Somana zaidi wakati zingine saa. Ah, kwa hiyo kuza hatari hapo. Ibu kutano tunaiacha. Bukutano nimewaachia manige hapo hivyo. Holani. Mukije kwa mstari. Oji. Oji. Kwa hiyo mwanangu lazima tuulize hapo tu kwamba wewe unaongea ukweli? Mimi naongea ukweli. Utamuuliza wewe unaongea ukweli? Mimi nitamuuliza wewe unaongea ukweli au unaongea uongo? Mm. Atanijibu saa. Sasa hayo majibu nitakuwa na mimi. Nikae ni muulize Nabii Jodevi. Kwani mbona Jodevi yake haikutabiri yake tu kinatimia? Sasa kwani sikinatimia kawaida? Jodevi akisema wewe sasa hivi unapona na unapona. Kwa nini usipone? Maana yeye ana imani. Na yeye sasa ndio nabii. Yeye anajua kuongea na Mungu na anajua sio tatizo lake ni hili 1 2 3 4. Yeye ndio anapoma na tatizo lako. Sasa kwa hiyo kweli hapo tunaipiga ngoma Jodevi hapa pa live. Tuipige. Tunaipiga hapo. Twende. Hapa pa. Nimeisahau. Ah. Ni mara sasa hivi nikipiga pa live. Nyimbo ya Jodevi nikipiga pa sasa hivi nasikika kabisa. Eh, anasikika. Live kabisa. Kabisa. Bwana sasa sijipanga sasa. Nimesahau mistari. Tumeacha kuvuta bangi, tumeacha kula na ugoro, tumepokea upako, hayuko mbali ni kisongo. Baba Jodevi ni nabii mkubwa, soko liliungua, akatoa na pesa, kabariki kina mama, so mwingine ni Jodevi. Jodevi, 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 ngurumo ya upako, Jodevi, ngurumo ya upako, Jodevi. Tuacheni utani vijana. Kama kweli tunahitaji kukombolewa, tuache matatizo ya kidunia. Dunia inapita. Na manabii ni hao walioagizwa na Mwenyezi Mungu. Jodevi yupo. Anatupambania usiku na mchana halali. Redio yake kama sijasahau ni 93.7. Au kama nimekosea kidogo, nirekebishe. Huwa naisikiliza sana. Jodevi ni mtu bwana. Anatupambania sana sisi vijana. Tuweze kuachana na mambo ya ovyo. Anatuelekeza jinsi ya kupokea upako na jinsi ya kutafuta hela. Kwa sababu huwezi kumpenda Mungu kama una hela. Utaendaje madhabahuni bila kutoa sadaka? Wewe kijana sasa hivi hujaokoka. Unategemea mzee miaka yake yote kule alikuwa anategemea zake mizimu yake ya enzi zile. Yaani ni za mababu kabisa zamani zile za kale. Yeti matambiko yani. Kwa uganga sijui kwa kama hivi unajua kwa sagani matambiko yamepotea. Miaka ya zamani watu walikuwa wanachinja kondoo, wanapaka damu kwenye milango na kuchora ishara msalaba. Ah, hiyo ilikuwa ni malaika wa vita kipindi hicho. Pana Yesu alikuja kuukomboa ulimwengu. Na unajua ulikombolewaje? Ulikombolewa hivi. Kipindi cha Farao alikuwa ameanza, unajua alipigwa mapigo mangapi? Ndio nataka unyambie mimi kama kijana mwenzako. Alipigwa mapigo 7. Lakini bado Farao akawa na moyo mgumu. Akakataa kuokoka. Na Farao alipokataa kuokoka, akapigwa pigo la kwanza. Pigo la kwanza unajua alipigwa nini? Sijajua. Pigo la kwanza. Kwanza ilitembezwa funza kwenye mji wake pale.
ilitembea funza watu yani paka yeye mwenyewe paka kwa anaogopa. Pakaja paka sambanzi. Pigo lake hilo la kwanza hilo. Alafu baadaye Farao akawa mpole kidogo. Baadaye akaendelea kuwanyanyasa nani? Waisraeli. Na baada ya kuwanyanyasa Israeli, alivyonyanyasa Musa alikuwepo katikati yake pale. Nakumbuka kama msoma Biblia. Wewe hujaokoka. Lakini Musa alikuwepo. Mimi sijaokoka kina historia naijua. Musa akawachukua watu wake kadhaa. Musa akaenda kujenga kama kichanja fulani vicha mti wa miba. Musa akakaa pale. Farao akamfuata na akasema mkamateni mumlete. Alivyoletwa pale, Musa akamwambia Farao, sunge tuachie si watu wa Misri, tuondoke zetu tukuachie mji wako. Lakini baada ya kuwa mbishi, Farao akawa mbishi yani. Lakini Musa alimwambia, basi sawa, kama umekuwa mbishi wewe, basi ngoja si uende kutusa kini ipo siku tatuachia. Unajua ilikuwaje mpaka akawaachia? Wewe ni kwa nini siku hiyo Farao alikuwa yuko zake kwenye swimming pool nzuri ana enjoy pale kwao nini? Anakula burudani. Lakini Musa akaja na ile fimbo yake. Akainua macho yake juu. Akamwomba Mungu. Alivyomwomba Mungu ile fimbo akaifanyaje? Kwenye maji pale. Yale maji yakageuka akawa nini? Yakawa damu mara ya mwanzo. Yale maji yaligeuka yakawa damu. Yodevi mkoja kutukomboa sisi hapa. Yeah, mkoja kutukomboa sisi hapa vijana sasa hivi wao. Wengi mnakunywa pombe, sijui mna makelele mengi. Ila nikombe kitu. Sasa mimi niwaache mmalizie au sio? Nimalizie. Nimalizie wakati bahari inagawanywa. Mimi nataka kusema vijana wa Arusha ambao mnajiita baba la baba sijui nini. Uwe muuni, uwe kibaka, uwe jambazi, uwe mwizi, Mungu anakupenda. Hivi kwenye ile safina Musa aliingiza ng'ombe? Musa akuingiza ng'ombe, aliingiza kondoo wa Bwana. Aliingiza kondoo wa Bwana. Na kwenye pewa kuna mtihani Musa alipewa. Alitokewa usiku na aliyemtokea ni Yesu Kristo. Asante. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa Mshabongo siku ya leo. Tunaishia hapa. Shoutouts kwake nyuma ya kamera. Key yesterday ni fresh sana. Kipande hichi hapa kinaitwa Morombo.